Sasa nimeona mheshimiwa former prime minister ameanza kukasirikia Orengo sababu ametoboa siri ya ile mambo walikuwa amepanga huko mbele. And when we said we support the handshake, we supported the handshake because we wanted to believe it was coming to build bridges, bridges of friendship, bridges of peace, bridges to develop and encourage our people to develop this country. But we did not want a handshake that was coming to burn past bridges as we rebuild others. Kwa hivyo watu wasituambie wanataka kujenga madaraja na huku nyuma wako na mipango ya kubomoa na kuchoma madaraja mengine na mambo ya kujipanga na kupanga venye watakupangia impeachment. Lakini tumewaambia jeshi la Uhuru Kenyatta na William Ruto liko tayari, kama wanataka kuleta impeachment ya huyu naibu wa rais wajipange vizuri.